Anaondoka sasa Emmanuel Okwi. Emmanuel Okwi! Ni mwekundu tena. Maridadi sana. Defense line. Kama nilivyokuambia mpenzi hapo awali, hii namna ya kucheza hiyo na utengeneza offside trick kwa upande wa rufu shooting. Si kuitazamia kama inaweza ikawapa matokeo. Kwa namna ambavyo nilisema mara kwa mara, wamekuwa wajanja sana hasa hususan mshambuliaji wa Simba. Ni washambuliaji wenye uzoefu mkubwa na mara zote hiki ndicho alichokuwa anakihitaji Simba. Emmanuel Arnold Okwi naweza kusema ni complete player. Emmanuel Okwi. Okwi. Nafikiri katika hali ya kawaida Emmanuel Okwi katika maeneo kama yale ni mtu hatari kama ulivyokuwa unapomdhani nyama Simba akiwa katika mawindo. Na kila anachokifanya ndio kitu ambacho kinatakiwa kufanya kwa striker. Mara nyingi mara zote rufu shooting katika mchezo leo wamekuwa na defense mbovu. Unaweza kudiriki kusema hivyo. Oh, Yanga Afrika. Emmanuel Okwi tena. Emmanuel Okwi again. Hat-trick. Hat-trick. Kwanza Simba. Hat-trick. Unaweza kusema salale. Salale kwa rufu shooting. Maskini ya Mungu we. Emmanuel Okwi anafanya yake katika uwanja Uhuru Dar es Salaam. Imemchukua dakika 35 kwenda 36 na kuhesabu magoli matatu kupata uongozi wa klabu ya Simba. Simba tatu. Vizuri Said Ndemla. Ndemla na mimina ndani kule Okwi. Wana mlima mkubwa mithili ya Kilimanjaro kupanda katika mchezo huu. Maridadi sana ile. Kabisa utaweza kuangalia Said Ndemla namna ambavyo alimtafuta Emmanuel Okwi. Na hii inakuonyesha ni ukomavu wa hali ya juu aliyokuwa nao Emmanuel Arnold Okwi. Amekaa katika eneo sahihi, ameweza kupima kipimo sahihi namna ambavyo ameruka na amefanya good finishing. Huu ni umaridadi mkubwa, na hiki ndicho ambacho Simba likikosa msimu wa mwaka jana, kupata striker ambaye alikuwa anatulia na Chiza. Inawekwa ndani. Na ukumbuke kwamba Emmanuel Okwi ni mzoefu sana kwa sasa hivi katika viwanja hivi viwili, uwanja huu wa Uhuru na ule uwanja mkubwa, uwanja wa Taifa. Amekuwa akijua sana, lakini kama kulikuwa na defense gonga mtu ule. Yeah, ni kweli ukiangalia baruani ni kabisa unaona inaweza ikawaletea tabu sana. Okwi! Mbele ya wachezaji wengine wote wanaocheza kwenye klabu ya Simba mara kadhaa tangu alipokuja na akaondoka akaenda Yanga akarudi akacheza tena Simba, amebaki kuwa ni mchezaji mwenye thamani kubwa sana. Maamuzi sahihi katika nafasi sahihi ambazo Okwi anazifanya. Okwi anareceive mpira katikati ya watu, anafanya kama anapiga, anapiga kwenye mguu kushoto kwenye engo ambayo kipa hawezi kufikia. Kwa kweli ni mchezaji ambaye kwa kweli anastahili kusifiwa kwa sababu ndio kile ambacho kimemleta kufanya ndani ya Simba. Emmanuel Okwi anaandika bao la pili dakika 60 dhidi ya nani? Okwi anapiga mbele go! Emmanuel Okwi pigo umetokomea moja kwa moja ni Emmanuel Okwi. Goalkeeper Tinoko pale pale alipokuwa amejinyosha hivi, lakini wapi hakuweza kufika. Ni makosa ya walinzi wa Mtibwa ambao walitakiwa kuwa zaidi ya 7 au 8 kwenye eneo lile. Nyoni anaweka mpira ndani kule na gonga kuja kule go! Yule yule Emmanuel Okwi na uwanja wake wa Uhuru hapa Dar es Salaam, mahala ambapo anapatumia vizuri kabisa. Amecheza kwenye viwanja vingine lakini hajafunga goli lolote, na uwanja huu umekuja kuwa ni sumu kwa walinzi na magolikipa wa timu zingine wanazokutana na Simba. Ile cross iliyomiminwa na Erasto Nyoni ikatua kwenye paji la uso la Emmanuel Arnold Okwi, akaugonga kichwa cha nguvu tu ukagonga lile bomba pale na katokomea wavuni. Goalkeeper David Kisu hakuona chochote, alifanya kuona tu mpira unakwenda ni ufua.